Mwenyezi Mungu, kwa jina naitwa Fadhili Omari Dai. Nimekuja tena mbele yako kama siku zote, mimi ni yule yule masikini nisiyechoka kukuomba na kukuamini. Naangushwa mara nyingi na zote nadondokea pale pale ulipotaka wewe nifikie. Nimekuomba mengi jana, nahitaji leo na kesho, nakuja tena kwako. Nisamee na asante, kwa sababu nakosea na bado nanipa. Vingi vipo mbele yangu kama machaguo sahihi kwangu, lakini niepushe navyo kama hujavituma wewe. Sikuombi maisha rahisi, ila nipe tu nguvu ya kukubaliana tu na magumu nitazingatia. Kesho nikipoteza matumaini, nikumbushe kuwa mipango yako ni bora kuliko ndoto nilizokuwa nazo. Sauti yangu ikikwama kukufikia, tafadhali usikilize hata moyo wangu. Kuna muda naishi mbali kabisa na maagizo yako, na wewe upo karibu zaidi na shida zangu. Usichoke, mimi sina pa uhakika zaidi ya hapa, na kesho narudi tena kwako, kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.